Babu, mvuvi hodari kweli, umetuletea nini leo? Mampenda. Umerudi kanisani? Hapana, nilikuwa nataka advances za pesa za dawa za uvi. Tell him that money is charity money, not a salary. Hadithi. Hadithi njo, uongo njo, utamu kulea. Hapo zamani za kale, Zuhura, binti ya mfalme wa mbinguni, na Kausi mungu wa bahari, walisema, na situmfanye mtu wa dunia kama sisi, awe na sura na mwili kama zetu. Najua nilikuwa nadhani ni ndoto, lakini ni kweli kabisa uko hapa. Usiniogope. Nashuku niliona jini jana nikivua samaki. Unashuku? Lilikuwa kama binadamu, lakini halina miguu, ni mkia wa samaki. Ukiliona hilo jini tena likamate. Hebu fikiria watu watalipa pesa ngapi kuliona tu kwa macho. What you're doing here, Babu, is a crime against God. Against which God? There is only one true God. There is only me. There's only me. Beware, Babu. That thing is an evil spirit. Huyu ni uchawi, jini. Pepo mbaya sana huyo. Mwakilishi mkubwa wa ibilisi. Huu si uchawi, ni kiini macho. Watu wanalipa, kisha wanaingia. Huu ndio mwanzo wa utajiri. Nataka uniambie venye wewe unafanya hiyo magic yako. Sijui. Niambie. Nini wewe? Unaniumiza. Nitazidi kukuumiza kama hautani. Unaniumiza. Ha? Unajaribu nini? Uchawi gani huu? Ni jini la maji. Kwa kweli, ulimvua baharini? Ndio. Nguvu yake ya ajabu. Hadithi, hadithi! Hadithi njoo, uongo njoo, utamkolea. Umekolea kweli? Leo, hadithi hii ni kama sinema.